Jina naitwa Daudi Suleimani Wanjala. Hii ajali, mwanzo wa ajali hii ilikuwa saa 10. Ndio tulisikia mlipuko wa hiyo gari kikonga ngine. Basi baada ya kukonga hiyo ngine ilikuwa mbele yake, ndio tulikipata wapi? Hapa chini. Mimi kiti yangu ilikuwa namba 11. Nilijikuta basi niko ndani ya watu na vitu. Lakini Mwenyezi Mungu tu ndiye alinisaidia. Na kanyaga tirisha ya gari nikachitupa nje kwa mati hiyo. Kabla initeremushe nilishika nini? Mchanga. Nikasikia mtoto mchanga akilia wa miezi 4. Baba, nilijaribu chuu chini nikaruti ndani. Kuruti ndani nilipata hiyo mtoto. Nikachukua nikashikilia hapa. Nikateresa huko ndani, nikiruti, nikipanda, lakini Mwenyezi Mungu akanipa nguvu, nikapata Msomalia mwema mwingine, nikamupa, sikujua ni nani. Pole mtoto atoke wapi? Ndani. Basi na mimi mwenyewe nikachiokoa, nikatoka. Tulikuwa tunatoka Uganda. Nairobi. Hapa sijui Osamet. Okay. Kwa vile wenyeji wako hapa wanajua majina. Naam. Nilienda Uganda kuenda kutembelea msichana yangu. Unasikia anaolewa Uganda. Sasa baada ya kumtembelea namuona, alafu sasa baada ya kurudi ndio hii ajali tunapata baba. Kurudi sasa kwangu Nairobi kasini. Unaona? Eh. Unaweza jua waathiriwa walikuwa wangapi? Hiyo basi ilikuwa inajaa sababu inabeba watu kama 70. Yeah. Eh. Na mliweza kusaidika wakati gani? Hiyo dakika tu saa 10, hiyo saa 10 na nusu ndio jamaa wa hapa jirani wema wa wenyeji wa hapa ndio walikuja kutusaidia na kutoa vitu, na watu wengine waliochomwa hapo ndani wale walishindikana. Road cross ilikuja naye kaanza kuwasaidia, alafu sasa na uoga vile ndio vile nilikuwa na nikasimama mbali, lakini vijana wa hapa mimi nawashukuru sana, wazuri sana. Hakuna kuangalia vitu, wanaangalia binadamu iko wapi kwanza ndio vyombo. Sababu wesi kuokoa kitu kama hii uache binadamu akiumia. Kitu ile ilisababisha hiyo ajali, dereva, kuna lori moja ilikuwa mbele yake, mbele ya lori nyingine ile alikonga. Hiyo ya mbele ilikonga gari hili inaitwa blue box hii. Basi sasa ikiwa inasimama, huyu naye akacha anamkaribia, labda alimkusa, akatoka anasema, tafadhali ungefanya hivi, ungeenda mbele tuende tuongelee tukiwa mbele patara ya kusimama. Hapo hapo wakiongea ndio wapasi naye sasa akija. Na wajua nje kulikuwa na kama kungu. Basi ndio alikonga huyo lori. Unaona? Kukonga lori sasa sindi hapo alichanga, anapoteza mwelekeo ndio aingie pande hii. Wajua hapo sasa alikosa fahamu, anafikiri yako mkono yake, kumba yako mkono hii ashakonga huyo jamaa. Naam. Ujumbe wangu kwa madereva, ukiona kungu iko kwa barabara hapa mvua inanyesha, tafadhali dereva uwe careful. Kuenda polepole mpaka upite mahali iko kona, ama gari ngani iko mbele yako iko karibu na wewe, uende polepole mpaka utoke hapo mahali gari ziko kwa jamu. Hapo dereva wakue careful sana. Ajue anabeba binadamu. Sio chakula hii. Hii chakula ikiharibika hakuna shida. Ngine tatafuta. Kwa hivyo mimi naambia madereva awe warori, wakari ndoko, wawe wanatii sheria. Akiona ofisa ako kwa barabara, atii ofisa. Akimsimamisha asikie ofisa anamsimamisha, ataona ako na makosa. Anaona ana, basi hata msamea. Akiwa na makosa atampeleka mbele. Naam.
ushauri yangu hiyo baba. Asante ni sana wananchi, muwe. Thank you.